I won't stop taking my medication. Whatever it akuja on my way, I'll continue to take dawa zangu hata kama ni nini ndazimeza. Hata kama ndashinda njaa, I'll take them no matter what. And from there up to now, nimebaki tu kwa hizo dawa zilizochinjiwa, taking them very well. Sina any issue. Lazima nisema lazima. Sa ni mimi na dawa, tuwe kama watu tulifanya harusi, tukafunga pingu ya maisha. Hiyo hakuna kitu inafaa kutuachanisha from there up to now.